How did you balance kwanza kazi ya kufly, watoto wako na mume wako? Ilikuwa namna gani? Hiyo, kwa sababu sote ilikuwa tunafanya kazi, una balance, yana. Ukiwa kazini unakuwa kazini. Ukiwa nyumbani sasa unafanya kazi yani zaidi ili ile presence yako wa feel izibe ile gap ulikuwa uko kazini. Sasa ukiwa nyumbani unafanya vitu na hii ndio siri sisi wanawake unafanya vitu wanakufeel na wale wanawake ambao wako kwa makazi huko kwetu ukifanya mchezo bwanako anaweza chukuliwa. So lazima ujitahidi uhakikishe ukiwa nyumbani amejua huko watu wote wamekufeel. Pengine fanya vitu unique tofauti jifanye sasa paka aone ukiweko pale ni kama ni siku kidogo tu uko kazini. Maana ile Mombasa ya safari ilikuwa ni kazi kama office work. Ulikuwa unaenda asubuhi, naenda Masai Mara jioni umerudi. Lakini ile ingine ya South Sudan ilikuwa sasa naenda kama 3 months. Kisha ndo narudi. Ninajua ulitransist kuingia maneno ya kukua MP wa Lamu East. Ilikupa changamoto? Kusema la kweli haikunipa changamoto kubwa. Hii women rep ilinisaidia sana ile miradi tuliyofanya iligusa roho za watu. Na vile tulijitolea sana na timu yangu, si mimi peke yangu. Ile kuandika tuliandika kila kipembe, kila ward tuliandika watu. So walikuwa wote aggressive wakifanya kazi vizuri. So watu wa Lamu East walikuwa wamesha to feel. So ikakuwa okay, changamoto ziko lakini siwezi kusema ati ni kubwa kwa sababu ni zile tu wanaume kushindana na wanaume matusi nini. Lakini sisi ilikuwa tunabadilisha all zile challenges au hiyo matusi. Sisi kwetu tunasema ukirushiwa mawe unachukua ile mawe unaokota unakwenda kujenga nayo. So si hivyo ndio tulikuwa tukifanya. Niliokota hizo mawe zote napigiwa nikazikusanya nikajenga nayo nyumba. Which was your lowest moment ukifanya, or rather which has been your lowest moment ukifanya hii kazi? Saa ingine unatusiwa maneno mabaya kama kulikuwa na mtoto wangu Toiba. Watu walikuwa wakisema mtoto wa fulani. Yaani wanakusingizia maneno mpaka you feel hata kama ni siasa jamani wanaenda hivi. Mimi niko na family. Mbona wanafanya hivi? Unasikia wamekushusha. Wamenishusha. Kitu ambacho unafurahia zaidi katika kazi hii? Kazi hii tena different between politics na hii, aviation na hii. Kazi hii watu unasaidia watu wengi sana. Sasa unapata satisfaction ya moyo. Usengine mtu unampambana naye anakuambia mheshimiwa nijui, anambia sikujui. Mimi ulinisaidia na hata ushasahau. Kwa aviation wale watu wote nilisaidia for 13 years ni about 50. Lakini kwa politics ni watu hata siwajui ni wengi. So inakupatia utulivu wa roho.